bambu. Oh, sa kaki mo, bambu. Oh. Oh. Sino na, kung bakit mo travel niyo? Siya pika man. At yun na mo siya lo, man. Ah, wala rin daw. Ah, Dok apa? Nasikiza na unisikize vizuri. Hiyo bike ndio natumia kulisha watoto na familia. Hata karangu nategemea kwa hiyo bicycle. Nimekupa risaa 40 na nani wasikia? In 2 days. Bicycle yangu. Sawa sawa. Mita kulinda. Wachana tu na wewe. Mimi naendelea hapa hivi. Unafanya na demo yangu manzi. Unafanya na demo yangu. Demo yako ni nani? Kai babe unaniruka. Ulizani siwezi kupata. Na mbona ulikuwa unajichota ile tray? Kwa. Ndani sio kupata. Ndani sio kupata. Baba mimi sio kunanganya kaja dem. Dem gani? Wewe. Kebo mimi ndo namshika wa kwanza. Umesikia? Eh. Wewe yo mikono inanuka yo. Unanichafua niache. Usikie jonza mesa kuna kimu. Unatembea hapa na Jonzo ujua maisha kumbra. Chinga hii. Utakatika wewe. Kwanza kabisa. Ushindwe.